الرحيم. السلام عليكم مالنيا بوب واتكفوا وانزواني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وانياتوا انزواني وانياتوا اموالي Wananyatu wa ngazja, balta wananyatu wa maori. Salama na amani, julatu hastunsiatu. Na vavodo vani liyamba yani, nisimrema ni maravili li salamu la usilamu. Watukufu na ikamu nunu leo vani, nsijanje na disina wanyu. Sinama dantaru, ziliyamba yani, Denizi vinga ovan. Hata sababu ya isuku tukufu ili amba yande isuku tukufu ya leo. Watukufu idati ya leo le 3 utu. Datini ikawa amba yande ili ovani. Ina dati zili amba yani zina histoire harma masiwa yatu. Idati ili ambayani de ya handra ya itura utu yini de idati ya le 27e juru ya ikawo ambayani de independansi ili ambayani de arengwa le 6 juillet 1975. Ikawo ambayani datiyo L'era indépendance, il y a un proclamé unilatéralement. Yija y a avorté le 27e jour où il y a indépendance. Naouyo, il y a un bayani, y a avorté le 3 août 1975. Vawantu, il y a un bayani. Idatini ya ipara wawo isherehi. Wawo isherehi hahu onore mtu ili yamba yani de arongolo aliswali. Kawasi ajabu wala kawasi mijuza. Mana uo de wawo. Mana uo de umana wawo. Nerijuwao hala alhaqika amba mbe kejula mbe. Mbe, yo kailimbe. Memsi shoshli hizo, beyo diarongolo. Watukufu, vwana idati ya le 3 utu ika wamba yo de isuku ya inzuani, ika wamba yani de ya jikomboa, Harma isiwa shatu shanzuani. Dokuz dati mbili zozo dati muhimu. Ili amba yani kaisi lazimwani raivira tu. Be lazimwani richerei beishan. Vawantu ili amba yani wawu idala. Imadayararu ili amba yani nentovenza onjenayo vani. Yani de imada ya ukombozi wa inzuani na zivote zili yamba yande za kabili. Iyo mada moja ili yamba yande nvenzao ni irongo ivani. Handani wa watukufu wa inzuani, watukufu wa mwali, watukufu wa maore, watukufu wa ngazija. Nisivenza lewo nivele mwono watazia wangu. Harma idati ya isuku ya leo. Ili yamba yani de idati ya le 3 utu. Dadika wamba yani de idati ili yamba yani independansi ili yamba yani de arengwa. Ili yamba yani ya vorte wa tisingi harma istuari. Wakatika wamba risiju wamba yani yweka independansi ya il par il. Yaja ya fanyu wa magui ita ya tende ya independansi ya unilateral.
wakatuo watukufu na waamini maiziwo fetera kwambilo amba yani borwa ya muhogo nyongo rana muhogo rana mkatu wa Samuli. Basi itendeshe amba yani dati ya letroa utu yani muhogo nyongo de watiti de walao muhogo nyongo taupara ileo yini inama 48. Falakini waweili ambayani de wakurambia wakati huo ambayani burwa ya muhogo nyongo rana mkatu wa Samuli harma uruma wantua wonsi pia wavingi wana wao wawasuli Faransa wala Renio wa Ameriki wa harma azopia na wababao waende mbio warengezi nasionalite wao de walao umhogo wadu alao mkatu wa Samuli na waweli wamba yende wakuambilu wamba wale mkate wa mtiniboro ya mhogo nyongo harma uhuru ataupara vasavani mhogo nyongo wode wa ulao. Doku wakaka na ambu dine ikatilu wa muhuja njenjvele mono atazia wangu harma isuku iyo marde isuku ini ya leo. Watukufu isuku ini ya leo ini ya le 3 août 1975 yode isuku ikawo ambayani mbeni wanawao waula wa habundu kizika wa mbakaraka nazo na mamerseneri ili wa mbarishushwa wa harma inti ili wa mbakarako wa jua na independansi ili wa mbayani rengwa yako ta imdhuru Ahmed Abdalla iliyo amba yana kotare mweshuma makatala Faransa awasuli harma isiwa shangazicha. Le 3 utuini watukufu inde isuku wantu wa ikoni wantu shendra iliyo amba yani wafuma. Watukufu le 3 utu yode isuku ikawa amba yani aliswali hiputisti sanguiner criminel assassin ikawa mbayani a debarke harma isiwa shanzuan ajafumu wanadamu zaidi ya watu 100 ikawa mba wafumu idati ya le 3 utu yore dati ikawa mbayani watukufu wanatu wa ula wa harma zbahari harmangawa wakofuma baharini na harma zmarkabu. Ile rotuwa utini watukufu inde isuku wananyatu waliju ranguhandrisa mpuzini, ranguhandrisa shkoni, wakofuma. Atei mutamudu wantu wapara kadri ya wantu 10 na zaidi wafuma. Ziserkei za kovingwa, za hendra uluwa disi, zaidi wa mahaburini. Msiba do kawashuka harma isuwa shanzwani. Msiba de shaka shashuka na harma mujo wa mtsamdu. Le 3 utu watukufu yode isuku ika wambayani wanzwani. Wananyatu waliju. Ikao wambayani wananyatu waliju. Rangu koki. Ili wambayani wakatofuka nyumba za masanta. Bunduki reza kufutu avavo kalashnikov. Na manurin, na bunduki nziro, deza koshushwa isuku yo vavo arma ya malagoya yo, haufuma wanadamu hawengi, ama kiswa Ahmed Abdalla kozungulu hana, ata wawasu ili nyuma kele, intongodo uyo uyo. Wazado watu wabaki, watozua wale wadisi, wamambie nizo. Watukufu ule 3 utuini, ili amba yani baadhi ya wananyatu angazija wa uisherehi na uyendeli ambio. Iyode isuku ikawa amba yani manamzuani inotabilite ya nzuani. Yani itolwa harma malagoya yo ya korama sebe. Na huundra shintu shirongola umudiria. Ikawa amba yani wado umudiria de la honte. Watukufu. Jeunesse ya va savanir mbakam si joie. Ali swali
Ou débarqué harma inzwani. Yode isuku ili ambayani wanzwani. Ranguwa baba toute génération yo yakavavu. Zi extrait de naissance izao zivingwa ambayani ne vers 1900 kaza. Waenangazija kutopara mtu ili ambayani extrait de naissance yae au ya baye yangu ambane vers 1900. Nzwani extrait de naissance za wababatu na zi extrait de naissance za wana ili ambayande wala wazwa la vavu wakati wo za kwangi wa ambayani ne vers 1975 au ne vers 1980 au ne vers 1900 kadirkaza. Yore sukuika wa ambayani archive ya nzwani itulua moro la meri na wasiri maiziwo. Yore suku mwamatikadi ili ambayani de aulawa. Yore suku watukufu ili ambayani kuze wangu warungolo wa muhsun. Ili ambayani de aulawa. Alikadi, betide mwamatikadi, alikadi ili ambayani de aulawa. Baharin. Yode isuku watukufu ili ambayani Abdillahi Mohamed ili aka premier minister. Yode isuku ili ambayani Atolada Gonae aveloa mkira jima aendashe meleza armwe mikro ala vavua vingi na baadhi ya notabilite wala wawakora masebwe na urema sentiro na usukumulwa na urema mavi wairamase lbwe lili ambayani delbwe lio havi mnyambaju. Ili ambayani de lako fanya alpare lelo ambayani de mwalona lili ambayani lako agrandisewa. Watukufu yode isuku le 3 utu. Yode isuku ili amba wa mama tu wako bubulu anawana wako saltiwa wahirenga wana wahenda wahirenga wa mama una babao. Wahenda waifungwa na ububulwa. Wa mimno na unimtolea ni hadisi vani tifungwa mara ntaru harma yeziyo. Wananyangu watukufu, le 3 utu yede suku kuze wangu warungolo wa Muhsin Daudu. Ili ambayani afumwa na mamerseneri afumwa shbaka juahe, mroni hamwenye Yusuf Papa. Watukufu, le 3 utu yede suku wa mamatu watolo izuromani. Yede suku wa mamatu ili ambayani wako oblige wa ambayi lazimwani. Waende wandu wasome shinshurongo lwa wamba yani alfube. Watukufu, le 3 utu, yode isuku umanawaya salama ili wamba yani de afuma. Watukufu, le 3 utu yode isuku ya jamba ya avutu wabundu kita adukulwa izaza minrun. Jamba imamba. Watukufu watu ili ambayani de wafa isukuyo. Watu wengi ili ambayani kamshindu wahasibu. Wala kamshindu wajua watukufu. Le 3 utuini ya suku ya leo. Inde isuku ili ambayani wababatu. Na wamamatu. Na mashababi. Watoloa walo adisi wako bubuloa. Hasentiro na bunduki mienoni. Mtini bunduki mengoni ili amba wako oblige wa waende wandu waunde zimudiriazi ili amba yande muzo nao harma inzuani. Watukufu ili 3 utuini ya leo yode isuku ili amba yani mashababi wingi ili amba yani wakafanya zikzame zao za ungia siziemu yani zile kole zabala. Ikawa ambayani wanadamu kawapara wasoma ishababi ya tukaya para ya soma. Watukufu ili ambayani de munu vushiao. Le 3 utu yode isuku ikao ambayani komore mpor na izinyama na maviesi na kakila shintu shili ambayani shivelo wa arma inzuane au shivelo wa ngazja au shivelo wa vanu vangina. Shili ambayani shakula zimwani shije fanye development harma inti na creation d'entreprises zore suku ili ambayani de zaulawa.
Komorempor ufuka nyama ya korongolo wa komorempor. Yani wantu wakoli zuwa ina uvoluwa yofuka shisha kunungolo zia la kuraruzu. Ili amba wantu wakovoluwa zo za hirengwa, za hiudziwa, za hitulwa harma malago. Oli ya ukamba yani zishinde, yani zifanywe, wantu wafanywe entreprise. Wanzuani wa imili wa isuku iyo. Harma periodi iyo watukufu yode periodi kao. Amba yani jenesi. Ili amba ya kaka na msomo harma wanzuani. Na kakila vanu wakata jelu waka dengazi jana waka kubuli wanzia wasoma. Iyode ya tongesa. Ili amba yani wa jenesi anzuani. Yani afanya detournement ya avion. Ikao lwa disi amba ya korongo lwa desekat. Ili amba yani iwa vingi maore. Le 3 août watukufu yode suku ikao amba yani wanzuani warengenga wamba wakotawa. Waende maore. Wawasuli harma intini harma siwa shamwali. Waenda hule wasikwa wabubulu waremwa mavi. Wafanywa stiko zili amba yani kazina idadi. Ata wajambi amba vani favani olua disi tamaure hunu ne watu wasibubulwa manavali wakafikiri amba wawasuli maore. Watukufu idatiyo yode dati ikawa amba yani ima merseneru wangi ya harmu wa inti. Yode suku ikawa amba Bob Denara wangi ya harmu wa inti. Yode suku ikawa amba yani violi nyengi zifanywa. Yode suku ikawa amba yani nzuani pulwa lkui. Inzuani tezo wa sheri, inzuani itoloa dignite yayo, inzuani itoloa honori yayo, inzuani izima identite yayo. Doku, leo na katimi vani, nisilagwa 3 utu, yani unumsuba mlibwavu, ikawamba yani de wapara wanzuani, unumsuba mlibwavu ikawamba yani de wapara, wangazija, ili amba ni waula wa mbeni, ili amba yande waula wa na ikoni. Ivo wakati uwa mwambia namba yani sukuyo aliswali ili rako josikwa. Asikwa na bange, asikwa na watuwashe, ili amba waka wa mzingi za harma intina harma aldagolahe. Watukufu, harma wakati uwa ulodisi, yani aliswali haka paruhana nanyoha ili amba yani de shintu ili amba yande akoshe ambudu. Na ikari sila guwa istuari narila guwe istuari ya mashababi ili amba generasyon ili amba deava savani mwijue. Wakati kao amba yani msiadu wana ambilo amba yani aliswali hijela kavani yani toka intini ende mbeli. Aliswali hii na mwelewe amba yani le 27 juri ya proclamation. Ya independansi kudetaka ya paro prepare wa siku moja. Wala kudetaka paro prepare wa mwezi. Bezi ntongozi kawamba yani zikazi pangwa. Nama na mzuani ili amba de Ahmed Abdallah Abderemani. Da kojo vingi wa shitwa. Watukufu. Izi ekstra de naissance zatu wakati kamba zituluwa morosho shaka shabaki. Shirengwa uloa disi surumilu anana nyatu wangazija. Ya mazina ya wababatu. Ya surumilu anawana nyatu wangazija. Ziliwa amba uloa disi ya 1975. Yani zi ekstra de naissance zizo. Zozapara wangazija waka wa debarke vavo. Wazirenge wasizurumi ata upara imidayatu ini ya leo. Wasi wanzuani. Yani wababatu na wamamatu. Extra de naissance zao zangu amba ne vers 1900 kaza. Hata sababu ya ukamba yani zitulwa moro. Ya archivu itulwa moro. Archivu ya nzuani itulwa moro. Leo wana watu isiru kamba yani waimota extra de naissance wasifanya shinshiro la amba yani jugement suppletif. Mana wanzuani ya kulazimuani waulawe identite yao. Na yore mana rakotari somesewe na alfube. Yiki amba yani lang national, yiki amba yani de lugha ya shingazija, be yani nzuani zimwe khatui, ne ilangi yawe zimwe khatui. Nyengi za umambiani harume periodio.
Wakati huo nije harma iperiodi moja ya ile 3 août. Nimwambia namba ile 3 août wanzuani inde dati muhimu yatu. Inde dati kawa mbayani leo wanzuani wajikomboa. Inde dati ili amba wanzuani wakapara isheo shao. Inde dati ili amba wanzuani wakana espoir. Inde dati kawa mbayani wanzuani wasakrifye wana wao na vavodo vanu nvele wa munu atazia wangu. Hawa weili amba yani ni waperde ya maisha yao minu humu wa handra de belela. Minu humu wa vili walua disi de Abdel Malik. Ikao amba yani ikawla wa armwe periodi yobe awla wa armwe ili 5 Desembru. Ikao amba yani manipulation zili amba yani skastanywa. Bandhi ya angazija wako manipule mironzi. Na baadhi ya wana wanzua nili amba wakoma ni pile mironzi. Na baadhi ya wana nyatu wanzua nili amba wakoma ni pile mironzi. Yaja ya zai nkondro ili amba yani ni nkondro ya mironzi na ya mtsamdu le 5 Desembre. Doku manani toomu na watazia wangu Abdel Malik. Mana wao mengonima wantili amba yani ni waprepare ljimbo la toifa la shinzua nili amba yani derilki yao kakila suku. Mana uloa disi watu wa iperedio wao de wanda wazuzuru wata wapara idrapo enilio unyuma hatu ilio amba yande ya vingal pilamono na umwezi na idrapo ya kwelu ilio amba yani vingi na nyora harnahari baina ya umwezi na pilamono. Doku watukufu, sivenza nmambia na amba yani iperedio ya le 3 utu. Yani nisi toa nisiva homage ya iperiodi yo, nisiva homage ya wantu wao. Yode periodi liyo amba yani lijeshi la intini, lijeshi la ngazija, yani lijeshi la idawla. Liyo amba yani kaldunga manavwa muja na mataba, iliyo amba waja wa mfumu belela. Wamitika, emmetri na belela ya kulazimu anikamba ya leo tisivwa moja na wanyu. Ikawamba belela afu antini aremwa ibali anshukia harumwa imenu yangu ini. Rivingi laptali wami na mwana nyamdomoni arungolo gaidan. Anda atiro ya hede laptali. Vavo nistuwa mwono atazia wangu harumwa ifami ya belela na harumwa wanzuani. Lerado yoyo nistuwa munu watazia wangu, haifami aswa dikika wamba yani de aulawa, harmal gari baina ya mroni, na harmal duka la babu sedumari mroni, harma ijara dangatiti. Ili wamba yani afuma garini, na waye tujuru mananyatu belela. Nimambia namba yani sukuyo belela vingwangazija anda hezwa, andarema galo, avola igradili wamba yande alionayo, ataupara ileo yini. Donku mataba anaremwa idrapo yo belela wakati kamba aulawa. Yone isuku ili yamba yani timtaza shama sedomar. Ili yamba kako unamfamato na mhafadhi na mto wa harma itini osinoto kaulawa. Yone isuku le 3 août. Yone isuku ili yamba mnyamdala Ibrahimu akota ulawe wajau. Yone isuku ili amba yani sharkani akota ulawe wajau. Watukufu, sivezele anumambieni, amba yani tosana amani harma idrapo ini ili amba yande ili onyuma hangu, na ljimbo la toifa ili amba yande lafanyiwa, na ambia wanzuani, na usaliwe nzuani ikuraji yao ili amba yande waiyanyesa, ikuraji ili amba yande waifanya, nisana ambia wanzuani, nitose wanzuani, niwambia amba yani barakallahu fikum ahsantukum, namke na ikuraji, namke watania, namdailie oluadisi, yani watania inzuani anyu. Lerado yoyo ni mwambie ni, amba wananyatu wa maore, haruma ilo 3 utu ya aliswali hili amba yani de aifanya debarke. Yode isuku ikawa amba yani, wabubulua wangamizua na watu wengi ili amba yande wangamizua hakiswa uloa disi de transferi ya independence wakatuwa sedma mecheki.
iliyo ambayani ni sisa liwe kuraji ya mashatu yazi na wantumama iliyo ambayani de walio maore wakati ikawa amba uloa disi aliswali akode barke na, na avion na mamiltera harma isiwasha maore aende ya nandanga mizete na uwa maore atolo are mwangwe asikwa na wantumama wa maore wamvudzu na siga wamdumbiza wao na mamiltera wao wamregeza uloa disi ya harma isiwasha maore ha wamregeza harma isiwasha ngazja wa ima ujeli wantu mama wa maore na mashatue zika waka wa ima toka leo risiasibu na jau wantu wengi ili wa bayani de wafa harma isiwasha maore leo imaore itendea hifadhi yatu wa suanzuani leo imaore itendea hifadhi yatu mana wakati wa revolution ya nzuani le 3 utumare isuku ya leo wangazija isirikali angazija na maresu na ma notabilite ya ngazija warreme ambargo arma inzuani waras fixie arma isuwa shanzuani erez mwamba wenu mwana mzuani uzuwa alwa jidebrieo vwamujana wananyatuwa maore ilu yamba yani kakila dare alimentere au malalao waode wakuru hui waode wakuru velechezi azo nzuani na wananyatuwa bushini na wananyatuwa larenyo. Donc on t'en mambie ni ama uvwa moja ili amba yando rongolo i classe politique ne notabilité yanga jaika ya asfixie inzwani hamalala wa telefoni hazinzia zonti pia hashaula wara asfixie hagasha ya petrola essence wara asfixie ire mayatu ika de wa maore na wabushi na wabushini na wawe ili amba yani de waka harma isiwasha larenyo. Wananyangu watukufu skumarde ini. Ini siku ya ushere hiwa na uwanzuan. Ini siku ilu amba yani kaya lazimu ya na luhana. Ini siku ilu amba yani lazimu anirkomu mure uwao ilu amba yani de wajisakrifye. Watukufu wa inzuani. Inde isuku ikawo wananyangu le 3 utu. Amba ijenesi ya inzuani onzima. Wakana shinshirongola wamba yani Sorbonne. Yani Sorbonne yo. Dovani ili wamba yani. Ya kuafadhi tsirtu mzwa mtsamdu. Na utoa zidirektifu za harma inzuani. Na ujimobilize. Na upiesha ula. Na uva wanadamu olotisi. Zinziazi ili wamba yande za lazmwani. Zivingwa harma isukuyo. Na ugardie. Wawe ili wamba ni maprizonie wako lazimu wanuajua rangamize. Wasi dera kamengoni ili wamba yani rakuwa hafadhi iswa shanzuani. Na wafadhi yani mtamdu. Na wafadhi uwanzuani vwanti ili wamba yani dewaka. Doku ini sikuntukufu hatu. Ini sikuntukufu ika wamba yani ilazimu wanirisidale. Besha nileo ulo atisirisibali zu wamba yani ari. Kala zimwani raifete. Watukufu wanzuani. Wakati ikawa amba yani. Rirongu wa stongozo zonsipia. Karazi yao kamba yani tulu ya angrenage. Na iklas politiki angazija na baadhi ya makomplisi wanzuani. Namna yao kamba yani revolution ya istiwa shanzuani. Yani shispare vahanu. Vavodo vanu ili amba waja warbuli ya zina amba wasu wa kutuzi. Ile pare ulo adisi wajue wavire ne wardage. Wajue warkolonize marde alo ili amba yandu warkolonize leo. Warfanya maesklavu leo. Wafanya esklavu wanzuani wafanya na maesklavu wanzuani. Wartole ya dignite yatu. Wartole ya isheoshatu. Wartole ya kakila ya hurtole ya. Na urambia mbayani wasi wananya. Naribu ya matu yatu na yakli yatu riyelewe. Watukufu wa inzuani yore isuku inzuani ili wa mayande ya sopele wa isuku mardeleo le 3 utu. Ili wa mayani nkotsonu kotsonu opia. Yani duande za kofanyiwa. Ama mtuato trahi wa inzuani mwezi mwa muhukumu. Mtuato trahi wa inzuani. Mwezi mwa wa hukumu.
Leo inde isuku ili ama wanzwani wa miadwa. Ama mtoto vingia uvulma na uvalimu wa inzwani mwezi mwa muhukumu. Doku watukufu wa inzwani. Nsifenzelea ni mwambieni. Ama hata sababu ya ziduwa zizo. Zili ama yani wami bithati tizamini. Hata sababu ya ijudi ya inzwani ya kaitoa. Le 3 août 1997. Yani yore nchongo ili ama yande yanvinga. Ile 3 août ya 1997. Ikawa mayani de wantili ya mayande waula wa isukuyo. Halti malangu na mahba yangu. Na hivu ili ya mayani sika surplasi. Na hivu ili ya mayani nsuazua. Yani yore nchongo ya nchonge saleo. Ili ya mayani harmama 26. Nisiwa nilia inzuani. Nisiwa nilia wanzuani. Nisiwa nilia zhaki za wanzuani. Hata sababu ya ukamba yani tisina duruan trai inzwani, wala tisina duruan trai za haki za wanzwani, wala tisina duruan trai wanzwani. Na ikai silazumani nife, nitofa, bea haramu wallahi ilazimu, izi duazili yamba yande zafanyiwa, kasimba durua wami, wamuhafadhi inzwani, wamutrai inzwani. Watukufu yore njongo inchonge sao leo ni mwambiani wa wananyangu wa nzuani. Amba izemaza wa maure ili amba yande wa renra nzuani. Halunga periodi ya ambargo ili amba wananyatu wangazja. Waremeyo, warasfiksye, haruma nsohole, haruma gash, haruma essence, haruma telefoni. Watu ili amba yani haruma misafara. Haruma wanazuni ili amba yani lazima ni walawe walawe waende mwenze. Nitsan mwambiani amba yani vaudemana ni mwambiani amba yani. Narke wantu wa ushukuria wana nyatu wa maore. Risuafanyi mbovu wala risuarende mbovu. Mana waka na wasi haruma mama difisil. Ili amba karakuzu wa rapashia. Wala karakuzu wa rajiswanye. Wala karakupara shaula rashla. Wala karakana gashi. Wala karakana telefoni. Wala karakana nungwe tuko yonzi. Karaona wantu wangina na ikatile wa maore. Na waweli wamba de wakalarenyo. Na waweli wamba yande wakabushini. Na waleli wamba yande warungwama wasuwa nanya damu moja. Wale de warbali ya izinziazo zonzi pia wako cha warangamize. Kaka na ambudi. Na ikatile wa miuja njenjen mwambieni. Amba yani narvenzana nartukuzana. Narvenze na waweli yamba yani de warrenda zema. Wala inshakartum la azidannakum. Wala inkafartum inna adhabi la shadid. Na ikar shukuria. Rito wangezewa. Bena ikar kufuru. Zi adhabu za mwezi ngustor shukia. Hazizo watukufu. Nisivenze lian sherehe isku ya leo ini harma. Ile 3 août ya 1997. Na hulia harma ile 3 août ya 1975. Hazizo watukufu. Harma starekhi zozo mbili. Yani na kovenzeli anizi rongo weleo. Na urongo wao lo adisi. Amba yani nsiveleha. Yani kuluntaru za wana watu. Ili amba yani de waula wa wakati wali swalihi. Na wana watu ili amba yande waulawa wajisakrifia hahudafu za haki za wanzwani harma inzwani. Na waweli amba yande wafa au waulawa wakati ili amba yanu wako wafanya aljimbo la twaifa la tuli ya lanzwani. Ili amba de rilirumiao na ibera mwini ili amba yani de ilio unyuma hangu vani. Hazizo watukufu na paranyero nsipia. Yani risomo ikulu wa yani surati al-ikhlasi marantaru ruwa vele sheze mwezi wa kufirlia awala zevwema. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu swamad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakullahu kufwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu swamad. Lam yalid wa lam yulad. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد
walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mwezi Mungu suhumia wala zevema. Mwezi Mungu suhumia waghufirli ya madhambi yao. Mwezi Mungu suhumia wate harma ijanna tilfirdausi yao. Mwezi Mungu suhumia yani wabazema tozi wajema zao. Mwezi Mungu suhukuri ya zineama ili amba yande warbobazia. Mwezi Mungu suhumia wangalie waruma wao ili amba ni wawasulia wajisakrifi hau watuani hubbul watan minal iman. Mwezi Mungu suhumia wate mpevoni waghufirlie madhambi yao, waghufirlie ya madhambi yao rangu mwanroni ata mwisoni. Mwezi Mungu warenge haurehema watie harmu mpevo yao. Bifadhli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Hazizo watukufu, risingi ya harma izivote waweli wa mayande wa ndao mbio na zivote zini. Nimwambia na mayani zini zivote na zivote zini kastofanywa na zivote zio na kazi zifanywa. Watu ili wa mayani de watu zifanya au watu enda wazifanya dingazija. Nibuze ni mwambieni amba waweli wa mayani watu enda wangazija wanu wafanya zivote zao zizo. Nisivenzele ya niwambie amba na wajue amba azali asumani uo katovele ama asanseur. Watovelea wantulio ma observateur waende wendo wa constate zivote zizo wazangalie na ikazi fanchizia na ikazi fanchizia fete na ikakaza fanchizia fete na ikazali ashindwa be wae azali asumani da andra wenda zihasibu wae da andro zivalideo donc wae da lione cour supremu wae da andro towa otonku tajeli mukia amba yani azali asumani afanya zivote zizongazija bensani mwambie ni watukufu. Amba zirezulta wakati toka amba yani zistola. Zistola wa huna amba zali athumani de apara au mwanawahi de apara. Doku na kumenza nambie wanzuani ilio amba wasiajia filisha na wenda armu avote nuambia amba na wajiprepare waende dengazija. Waino wafanye zivote zizo benzuani kavasi vote. Wala nzuani kavutoka vote. Nzuani kavasi vote. Wala nzuani kavutofanywa vote. Wala nzuani kavutoshuka makesi ya vote. Vavo na ikawa sawa inu wavote wa. Na waire waino wafanye de zivote zao. Dengazi jabe tine nzuani. Doku wananyangu. Tisika munda haru mazivote zoyone tungu tunakota na mbie. Wajinga ili wabayande wajambi ya wabayani watu enda haru mavote manafutofanyu wavote. Yavili na mbie wananyangu wa nzuani. Khas swatan. Ni wabi ya mbayani ukombozi wa nzuani ka usimbali ukurubia. Ukombozi wa nzuani usija. Wanyuili wabayande mfikiri wabayani mkantla tuama muskante tuama. Na mzidi jitiadi. Na mke wantuili wa mayani. Wana tuwa mayawa hamwezi mguna. Wamisha msidi ni mafleni mwambiani. Si mwambiani uka mayani. Si mrengi yani ahadi mbeleza mwezi mgu. Ambayani suwa shanzuani shaturso shpara. Na ikamu ono msio risioma. Risioma hamana. Manafuka ntongo nyengi zili wa mayani rakostunda. Rikana ntongo nyengi zili yamba yani rakosifanya. Rikana ntongo nyengi na azi nyengi yamba rakosi. Rakosi rengeleza. Donku wakati ili yamba yani wa ikombozi wa inzuani. Wa ingia isifler choirema. Na wanyu mtso iwona isukwili yamba yani der choirema. Donku na mkemakini. Risibu hudhiana. Wala risitezana sheri. Wala risidauriana. Beyani wanzuani rijuwa ma mustabiha. Rijuwa wanzuani amba yani mustufre. Rijuwa ma musanga midziwa. Rijuwa ma msidhulumiwa. Na wasira makini. Risimangaliani. Na umtualiani. Na utualia vanili amba yande mtopara uzikhairi zanyu. Tiska munda harmo pande uwajau. Na umambiani amba vavodo vanu umambia amba yani wassalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yaishi nzuani. Na waishi wa nzuani.
Na yaishi inzwani na waishi wanzwani na yaishi umuvuma wa MPC na waishi wananya ilio ambado walio armwe grupu ya confederation na waishi watu ilio ambayani de walio na timane inzwani na waishi watu ilio ambayani de walio armwa imima ilio ambayani de rendao nayo na kakila ilio ambayani de avinza inzwani mwezi wa mjali ya waishi na weli ambada leo na shaka mwezi nguna mjali el shakalai lawe na umambiana amba narike watu wa moja risaidiana rikeshinshu moja ile paro ukombozu watu uje haraka ile paro risijera para naibu wala risiparani na lana ile kamba yani zweli amba yande rizurongo na zweli amba yande risifanya uzwa swilu uvana hazo ili amba yani derenda unazo hazizo watukufu. Watu ilu amba derati suwa harma zgrupu. Harma yi Facebooku onzi pia yao. Suwafu shili ya marahaba. Na uambia amba yani mwezi ngu watu mtukuzani. Mwezi ngu watu mfanyani za khairi. Mwezi ngu watu rendranjema ronzi pia. Mwezi ngu watu rvasu ya njema. Mwezi ngu watu rihasibu. Mwezi ngu watu rehenzi na maisha mengi na umuri. Ata ruone zinjema za harma inzi yatu. Ata rikefwa moja na wazade watu. Riwangalie, riwalee. Mwari alo ili amba yande rambirwa. Amba wakaticho kwa amba watende watu wawu. Rike bavuna wawu. Mwezi ngu sumia. Arba wazie zinye zikhairi za harma inzi yatu. Arive watu wa urdailia, arive watu wa urkia, arpu kama zena kakula shari, arpu kama zena kakula ufitina, mwezi mwa arbarikishe, mwezi mwa arjalie, arregeze dinite yatu, na isha ushatu, na inzuani, harmo inzuani, harmo ukamilifu wayo. Mwezi mwa rehemu wa weili wa mayande wa faharmo ibahari ya maore. Mwezi ngwa jaalia wate arma mpevoni. Mwezi ngwa wakufirlie awala zevema. Mwezi ngwa rtole stambu zotena. Ata mwana mzwala sinrai farme bahari ya maure. Wala sifevan wangina na ikatide ikadare iae. Iwakatika wamba yana angishwayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. La patrie ou la mort. La patrie ou la mort. Nous vaincrons. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.